Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya biskuti bila oven. I hope mutapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. So kwa recipe hii ninatumia hizi vikombe vya kupimia. Pia kwa keki zangu zote ninatumia hizi vikombe. Na inakuja vikombe 5. Moja ni kikombe kimoja, nyingine nusu kikombe, nyingine a third cup, quarter cup na 8th cup. Kisha na vijiko ambavyo ninatumia ni hizi. Zinakuja pia vijiko 5. Na inakuja kijiko kimoja kikubwa, nusu kijiko kikubwa, kijiko kimoja kidogo, nusu kijiko kidogo na robo kijiko kidogo. So kuna watu wameulizia, ndio nikasema acha niwaonyeshe. So hizi ndio vikombe ninavyotumia na vijiko. Kwenye bakuli weka 3/4 cups siagi na nusu kikombe sukari iliyosagwa. Changanya mpaka kala ya siagi ibadilike iwe nyeupe. So sasa kama mnavyoona kala imebadilika. Sasa ninaweka egg yolk moja, kijiko kimoja kidogo vanilla na kijiko kimoja kikubwa wa maziwa, na ninachanganya vizuri. Alafu ninaweka unga kikombe kimoja na robo 3, lakini mwanzo siweki yote, na nusu kijiko kidogo baking powder. Alafu ninachanganya vizuri. Kisha ninaweka unga iliyobakia. Na ninachanganya tena vizuri. So unga wangu wa biskuti uko tayari. Sasa ninaanza kutengeneza shapes, na waweza kutengeneza any shape ambayo uko nayo. Kama uko na kukikata waweza pia kutumia. Mimi ninatengeneza hizi shape ambayo ni rahisi sana kama mnavyoona. Nachukua unga kidogo, natengeneza round, alafu natumia uma kutengeneza hizo alama na zinakuwa nzuri. Na pia design nyingine, ninachukua piping bag, natia unga wangu wa biskuti, na natumia hiyo nozzle kama mnavyoona, na ninaanza kuzipipe hivyo kama mnavyoona. Ninatengeneza rosettes ndogo ndogo, na baada ya kuzipika zitakuwa nzuri sana. Sasa ninachukua sufuria, ninaweka baking tin, ama waweza kuweka rack ama kitu chochote ambayo uko nayo,
na naiwacha kwenye moto dakika 5 hadi 7 ili ipate moto. Alafu naweka biskuti yangu na ninafinika na ninaipika kwa dakika 12 hadi 15 na moto mdogo mdogo. Na kama mnavyoona, baada ya kupika imekuwa golden brown kwa chini kama biskuti zote zinazotakikana kuwa. Na sasa nimeweka aina ya pili na ninaichoma hivyo hivyo pia, na zote zinakuwa same kama mnavyoona. Biskuti zangu ziko tayari kama mnavyoona. Naweza kupamba vile unavyopenda. Mimi nimepamba, nimetumia chocolate niliyoyayusha, nikaiweka kwa side moja, alafu nikaweka sprinkles. Na pia sio lazima kupamba, hata ukila hivyo hivyo ni tamu. So I hope mmependa recipe yangu ya leo. Kama umependa, like hii video, share na wenzako, subscribe channel yangu na bofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Na nitaona kwa video nyingine inshallah. Bye.